Sisi hatuwezi kubali kufuata tena ya ODM. Sema wewe. Mimi nafuata ODM. Na mimi naambia kwamba. Na mimi naambia kwamba. Wewe. Kura yangu wewe kwa juli voti UDN. Naambia kwamba. Naambia kwamba siku ya leo. Unajua ni mzabu vinamboteka. Mzabu ya makelele. Kitu ambacho mimi nataka kusema. Mimi niliamuka asubuhi na mapema kwenda kupigia Raila Amolo Odinga kura. Nani alikuambia? Na Barita. Ilikuwa saa 12 nimeamuka. Ulikuwa kupenda kwako.